tuambia waozwe wale watu wasiokuwa na uwezo, kama wale ambao na wake wajane. Huo ni wingi wa neno aima, manake mjane. Wa hiya man laysa laha zawjun bikran kanat au thayyiba wa man laysa lahu zawjun, wa hadha fil ahrari wal harair. Mwanamke iwe ni mwanamke kigoli au mwanamke mkuu au mke mkuu, wakishaolewa waozeni na waliowema katika waumini, wasalihina min ibadikum wa imaikum. Waliowema manake ndio kama alivyofasiriwa hapa, ndio kusudiwa kwa neno as-salihin, yani urida bisalahi alqiyamu bihuquqi nikah. Wamekusudiwa kwa neno wema hapo ni kule kuweza kusimamia haki za ndoa, mpaka mtu aweze kusimamia mambo ya ndoa, sheria zake, masharti yake, namna kuishi na mke, na kwa kijakazi namna kuishi na mume. Lakini mtu mwanaume namna kuishi na mkewe, na mke naye namna kuishi na mumewe. Hayo ndio mambo yanayozingatiwa katika koa. Na msiogope ukiwa na umaskini. Wakiwa ni maskini, Mungu subhanahu wa ta'ala atawajalia uwezo wa kuweza kupata kitakachowawezesha kuolea. Kwa sababu akiwa mtu ni fakiri, maskini, akija kuolewa au akija kuposwa au akija kuposa au akija kuposwa kwa mwanamke, wasizuiliwe kuozwa. Kwa Mwenyezi Mungu anaweza akabadili hata maisha yao. Fa inna fi fadlillahi ghaniya 'anil mal. Fadhili ya Mungu inajitosha na mali. Ndio maana maneno haya kusema, kuzingatia kwamba fadhila ya Mungu inajitosha na mali. Mwenyezi Mungu anaweza akamjalia mtu akapata uwezo akaoa, katika jumla ya fadhila alizonazo Mungu, baada ya kuonekana ni maskini, kisha ikatokea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampa uwezo akaoa. Au ni kiaga cha Mungu cha kuwatia utajiri au uwezo kuweza kuoa. Ni kaulihi alayhi salatu wasalam, kwa neno lake Mtume aliposema utlubul ghina bitazwij, tafuteni utajiri kwa kuoa. Inawezekana kuoa kumjalia mtu akawa tajiri. Kama ule mtu mmoja alikuja katika msahaba kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, akamwambia ya Rasulullah, hali yangu ni ngumu sana. Akamwambia ushaoa? Na mke mmoja akamwambia oa mwingine. Akawa mwingine akaisha kwa maisha magumu sana. Akamwambia ya Rasulullah, maisha naona yameendelea kuwa magumu. Akamwambia oa mwingine. Akawa mke mwingine wa tatu. Akamwambia sasa nakaribia kufa ya Rasulullah, hali ni ngumu kuliko. Akamwambia oa mwingine. Alipooa mke mwingine wa nne yule, Mungu akafungua kwa mke wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, baraka zikapatikana kwa uzito wa wake wale. Mwenyezi Mungu akampa ukwasi, akampa utajiri, akawa tajiri mkubwa kweli, mpaka akawa anataka kupoteza dira ya kutokuonekana kwenye sala ya jamaa kwa utajiri ulivyokuwa mkubwa. Mwambieni huyo asije akaacha kuja katika sala ya jamaa kwa sababu ya ule utajiri alioupata ambao ameupata kwa sababu ya kuoa. Likachukuliwa neno hapo kwa wanazuoni kwamba kuoa pia ni moja ya dua kubwa ya mtu kwa ajili ya kupata ukwasi au utajiri. Dua kubwa.
Ndio maana kunaliliwa katika maisha ya mume na mke kukaa kwa wema, kusikilizana, ili kuzidhibiti zile baraka ambazo zinapatikana baina ya mume na mke kwa maisha yao, zisije kaingiliwa na farqa na shetani na ibilisi, zikaondoka zile baraka. Ile nongono kati ya mke na mume na bughdha hazifai, lakini wakaishi kama alivyosifu Mungu, wasalihina min ibadikum, kwa makusudio ya as-salaha, wema hapa ni kila mmoja kusimama na haki yake. Mume asimame na haki yake juu ya mkewe, na mke naye asimame na haki yake juu ya mumewe. Kila mmoja ajue, mke ajue haki ya mumewe na mume naye ajue haki ya mkewe. Yakifanyika hayo, basi baraka hupatikana, na mwanamke naye ni sababu ya kupatikana baraka. Ndio maana Mwenyezi Mungu, Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam amesema hapa kwamba mtafuteni utajiri kwa kuoa. Eleka bimashiati Allah ta'ala. Mwenyezi Mungu ana matakwa mengi, kama alivyosema katika nyingine, fasawfa yughnikumullahu min fadli, wenda akawatajirisha nyinyi Mwenyezi Mungu kwa fadhila yake. Yani katika matakwa yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza